Wizara ya Utalii ya Ethiopia ilitangaza mpango wa kujenga nyumba ya makumbusho ya taifa ambayo inafaa Ethiopia. Mjadala wa jopo ulifanyika kuhusiana na siku ya kimataifa ya makumbusho ya mwaka wa 2024 ambayo iliwekwa alama chini ya mada makumbusho ya elimu na utafiti. Akizungumza katika mjadala wa jopo hilo, waziri wa nchi wa utalii Sileshi Girma alisema makumbusho yana mchango mkubwa katika sekta ya utalii kadri yanavyowezesha kujifunza historia ya kale na pia kufanya utafiti na masomo. Sileshi alisema shughuli za pamoja zinaendelea kwa kushirikiano na mamlaka ya uhifadhi wa urithi wa Ethiopia kuunda shirika lenye nguvu la makumbusho kwa kufuatilia na kusimamia makumbusho mapya yaliyojengwa katika maeneo mbalimbali. Alisema pamoja na kupanua majumba ya kumbukumbu, umakini utatolewa katika kuboresha masaa ya kutembelea makumbusho kwa wageni siku za kupumzika. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Abebi Ayaleo kwa upande wake alisema ukarabati huo wa sehemu za makumbusho zinazolenga kujenga hali ya starehe kwa wageni inatekelezwa. Viongozi wa wizara ya mamlaka pamoja na wadau walishiriki kwenye mjadala.